Bwana Yesu Kristo, umetuachia ukumbusho wa mateso na wa ufufuko wako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba tujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima kuona neema ya ukombozi wako ndani yetu, unaishi na kutawala daima na milele. Yeah.
kutembea sasa. Unaona wale mdogo kutembea. Unanichukua mkono. Asisa mkono. Viongozi wa kanisa. Ee Bwana Yesu Kristo, uliye mchungaji wa waumini wote, kwa kuomba uwatazame viongozi wetu wote wa kanisa. Baba Mtakatifu Francis, askofu wetu Mikaeli Msonganzira, mapadri, watawa wote na walimu wetu wote wa kanisa. Uliowateua kuwa wachungaji wa kanisa lako linalosafiri hapa duniani. Wajaze Roho Mtakatifu ili awaongoze kwa upole, nguvu, hekima, mashauri na upendo wakiwa na afya njema. Ee Bwana, twakuomba. Twakuomba usikie. Kwa siri, niloche kabisa na uwapu.
mkate utokao mbinguni. Bwana Yesu Kristo, umetuachia ukumbusho wa mateso na wa ufufuko wako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako. Tupate daima kuona neema ya ukombozi wako ndani yetu. Unaishi na kutawala daima na milele. Thank you.
ni kuombea parokia yetu. Ee mama yetu Bikira Maria, msimamizi wa parokia yetu, tunakuomba ufikishe maombi yetu kwa mwanao Yesu Kristo, kuwa sisi wanaparokia Songe tuendelee kuishi maisha ya upendo na ushirikiano ili kufikia malengo yetu ya parokia. Ee Bwana, twakuomba. Twakuomba utusikie. Yafichika yo machoni, imani huyaona. Mungu Baba, Mungu Mwana, tuachie ukumbusho wa mateso na ufufuko wako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima kuona neema ya ukombozi wako ndani yetu. Unaishi na kutawala milele na milele.
kuombea wahitaji mbalimbali. Ee Yesu wa Ekaristi, tunawaombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali ya rohoni na mwilini. Tunakusii uwaguse kwa kuwaponya mioyo yao ili wasipotee kwa sababu ya changamoto mbalimbali za kimaisha, bali wabaki katika pendo lako, ukiwatia nguvu ya chakula chako kama ulivyo muimarisha nabii Elia pale jangwani. Ee Bwana, tunakuomba usikie. Tena mengi umenitendea, e Mungu wangu, hata siwezi kukulipa. Mara ngapi nimekukosea, e Mungu wangu, na wewe ukanisamehe. Hata Mungu, hata hivyo sikushukuru. Mponyaji, nakuomba kwa njia uponyaji wako uwaponye wagonjwa wote wa rohoni na mwilini. Ee Bwana Yesu Kristo, wewe ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Yeyote atakayokuja kwako hataona njaa tena, na yeyote akuaminia wewe. Haleluya, ninaimba mimi Baba, Mungu Baba, ni kuwa mbata.
marehemu. Ee Bwana Yesu, umesema katika neno lako kuwa aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa wema tunawaombea msamaha wa dhambi ndugu zetu marehemu wanaoteseka toharani, wenye waombezi na wasio na waombezi, ili Mungu awakaribishe katika utukufu wake huko juu mbinguni. Ee Bwana, tunakuomba tusikie.
kuu.